Siku ya leo tunaenda kuangalia karama ni nini na kuna utofauti gani kati ya karama na kipawa. Biblia inasema nasi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa neno hili linatupelekea tufahamu nini hasa maana ya karama na tujue karama zinawahusu watu gani hasa. Neno karama lenyewe lina asili ya tafsiri ya lugha Kigiriki. Kwa Kigiriki lilisemwa kama karisma. Ndani ya neno karisma kuna mahusiano na neema, yaani charis ni neema kwa lugha ya Kiswahili, ambapo tukitafsiri moja kwa moja karama ni zawadi ya neema aloni ambayo Mungu mkarimu mtu aliyemwamini kwa ukarimu wake vile apendavyo mwenyewe. Unapotaja karama huwezi kuacha neema. Unapoitaja neema, tafsiri yake ni kwamba ni hali ya kustahilishwa mbele za Mungu, ni hali ya kupewa sawa sawa na Mungu mwenyewe ambavyo anaona kwamba inafaa. Kwa hiyo ninapoongelea karama naongelea matunda ya Roho yanayoishi mwilini. Ili uweze kuyapata matunda hayo ni lazima Roho ahusike, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye hasa ambaye anatoa karama hizo, na anapotoa karama hatoi kwa sifa au kwa faida binafsi, bali anatoa kwa ajili ya ustawi wa nyumba ya Mungu, anatoa kwa ajili ya ustawi wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo karama Mungu anapoiachia kwa watu au kwa mtu, haitoi kwa faida ya huyo mtu peke yake, anaitoa kwa ajili ya faida ya kazi yake, anaitoa kwa ajili ya faida ya mwili wake. Wakorinto wa kwanza 14:12, vivyo hivyo nanyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo karama zipo kwa ajili ya kulijenga kanisa. Ili kanisa likue, lazima Mungu aachie karama. Karama ndo zinafanya wepesi wa kujenga mwili wa Kristo. Karama ndo inafanya wepesi wa wewe kumtumikia Mungu. Kama karama ya kimungu haipo ndani yako, lazima utaona kufanya kazi ya Mungu ni mzigo. Lazima utaona kumtumikia Mungu kama ni mzigo. Karama ndo inafanya wepesi wa wewe kutamani kumjua Mungu zaidi na kumtumikia. Karama ndo inaondoa uzito wa kuona kumtumikia Mungu kama ni hasara na kuona kwamba una jambo la kulifanya katika mwili wa Kristo. Waraka wa kwanza kwa Petro sura 4 mstari wa 10, kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa jambo hili unatambua kwamba karama ipo kwa ajili ya kufanya masaidiano katika kazi ya Mungu, na ili uweze kumtumikia Mungu na kuona wepesi, lazima uipokee karama. Lazima upokee karama. Karama ndio inakupa wepesi wa kuona kufanya jambo la Mungu si jambo la mzigo. Kufanya jambo la Mungu si jambo la kulazimishwa, bali inakupa namna nyepesi ya kumtumikia Mungu na kuona kwamba kama hautafanya kazi ya Mungu, kuhisi kwamba kuna kitu umekipoteza. Kwa hiyo ili uweze kuipata karama ya Mungu ni lazima umwamini, na unapomwamini Mungu kwa kupewa karama inakufanya uwe karibu na Mungu. Kama umemwamini Mungu, umeliamini jina la Yesu Kristo kwamba ni jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, halafu hakuna karama yoyote inayofanya kazi ndani yako, tafsiri yake ni kwamba haujataka kuwa karibu na Mungu. Maana unapotaka kuwa karibu na Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Mungu lazima kukirimie karama, na anapokukirimia karama anaweza kukupa karama tofauti na mwingine. Kuna watu wamepewa karama lakini hawajataka kuzitumia. Tafsiri ya karama ni hali ambayo unakuwa ni mtu wa kufanya kazi ya Mungu katika sehemu ambayo Mungu amekupa. Mungu amegawa karama tofauti tofauti vile apendavyo mwenyewe. Kuna mwingine amempa karama ya namna hii, mwingine amempa karama ya namna hii. Kwa hiyo karama zinatuweka pamoja na kuona kumtumikia Mungu kuna faida bila kuoneana wivu, kwa sababu Mungu aliweka tofauti tofauti karama ili tuweze kumtumikia kwa namna ya amani, kwa namna ya upendo, kwa namna ya kutegemeana sisi kwa sisi. 11:17 Matendo ya Mitume, basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Kwa hiyo karama ya Mungu inapatikana pale unapomwamini Kristo. Kwa hiyo
ili uweze kuipokea lazima umwamini Bwana Yesu, na kama Mungu ataweka kalama kwa mtu mwingine kama ya kwako, haitaweza kukupelekea uweze kupingana na Mungu au kusikia uwivu kwa sababu mwingine anafanya vizuri kuliko wewe au anafanya kitu kama cha kwako, bali kuna namna ya kipekee ya utofauti ambayo Mungu anatofautisha. Kwa jambo hili, unapoona mwingine na kitu fulani, haitakiwi muonee wivu au uhisi kwamba itafika mahali atanizidi. Kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka, ambacho katika hicho hakuna namna yoyote ile ambayo mtu anaweza kaingiliana na mwingine. Wakorintho wa kwanza 12:31, takeni sana kalama zilizo kuu. Kwa jambo hili nataka nikuonyesha kwamba unapomtumikia Mungu, unapoona kuna mwingine ana kitu kama cha kwako au kiko juu ya cha kwako au unatamani ujifunze kwake, kuna namna ambayo ukionyesha unyenyekevu kwa Mungu na kutaka vilivyo vikuu vya Mungu, Mungu anaweza kukusaidia na kukuinua katika kile ambacho kidogo ambacho unacho. Kwa sababu watu wengi tunaoneana wivu kwa sababu hatujajua ya kwamba Mungu ndiye anayetoa, Mungu ndiye anayebariki. Watu wengi wanatamani kwa nguvu zao wapokee kitu cha utofauti, ikiwa Mungu ndiye anayetutofautisha. Kama Mungu ndiye anayetutofautisha, inatakiwa umrudie Mungu na kumwambia Mungu, naomba mafuta mapya kwa ajili ya kalama ulionipa. Kuna watu wamepewa kalama kwa ajili ya kipindi fulani, na nikukumbushe, kalama ipo kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kama Mungu alikupa kalama kwa ajili ya kusaidiana na watu aina fulani, unapoenda mahali pengine lazima ubadilishiwe mafuta. Lazima Mungu akupe nguvu mpya kulingana na hali ya watu ambao uko nao au unaoenda kukutana nao. Hivyo tunahitaji kurenew kalama zetu, kumwambia Roho Mtakatifu atuhuishe kile itopo leo kulingana na mazingira. Watu wengi wameng'ang'ana na namna ile ile ya zamani, wameng'ang'ana na namna ile ile ambao walipokea kalama, wakati kalama kila itopo leo, tunapoenda kwa Roho Mtakatifu, anatoa mafuta kulingana na wakati, anatoa mafuta kulingana na mazingira, anatoa mafuta kulingana na hali ambayo tunayo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba takeni sana kalama zilizo kuu. Hivyo kuna wakati lazima utake mafuta mapya, lazima utake mambo yaliyo makuu kutoka kwa Mungu na si kwa wanadamu. Na ili upokee lazima ujinyenyekeze, lazima ukubali Roho Mtakatifu ndo awe kiongozi wako na si kalama ikuongoze pekee. Roho Mtakatifu ndo awe direction ya kila kitu. Lazima kunyenyekea, kuachana na matendo yanayotutenga na upendo wa Mungu, kuachana na matendo yanayotutenganisha na ufalme wa mbinguni. Kuna watu wanatumia mazoea kumtumikia Mungu. Kuna watu wanatumia mazoea kumuomba Mungu. Unapotumia mazoea kumuomba Mungu au kumtumikia Mungu, maana yake unaifanya kalama ile isipate upya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ninakuombea mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu auishe karama yako. Roho Mtakatifu akupe mafuta mapya ya kiroho. Roho Mtakatifu akupake mafuta kwa upya. Roho Mtakatifu akuhudumie tena kwa upya. Kama ulikuwa una karama, nasema kwa jina la Yesu, nami nanyosha mkono wangu kwa imani juu yako. Pokea karama ya Roho Mtakatifu. Pokea karama ya Roho Mtakatifu. Pokea karama za Roho sawa na apendavyo mwenyewe. Kuna watu wakati huu wanapokea karama za Mungu. Wengine karama zilikufa zinaenda kuhuishwa tena. Pokea kwa damu ya Yesu. Mungu na kuinue tena. Mungu na kuisha tena. Usione kumtumikia Mungu kama mzigo. Majukumu ya kimwili yasitawale nafasi ya roho katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akupe wepesi katika maombi yako. Mungu akupe wepesi katika majukumu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Nilitamani tujifunze mengi lakini muda wangu umekuwa utoshi. Kutana nami katika episode ya pili ambayo nitaelezea kwa upana kuna aina ngapi ya kalama na zinafanya kazi kwa namna gani na ni watu gani wanaoweza kupokea kalama hizo. Mungu akubariki sana sana. Ikiwa unatamani uendelee kupata mafundisho haya, unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au kanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp moja kwa moja inbox yangu kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kusikiliza online radio kwa kuandika Neno kwa Maombi Radio. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.